Hii ni story yangu. Hii ni historia yangu. That's for? Hii ni story yangu. Na hii ni story yangu. Salome Neso ni Mafungo, kijana ambaye najitambua. Huu ni mfululizo wa makala maalum kuhusu vijana toka shirika lisilo la kiserikali la Restless. Kuvunja mitazamo hasi, kuchukua hatua katika kuendesha maisha yao ya baadaye na kujitambua wenyewe wanataka kuwa nani. Sambamba na kamera zetu na kundi dogo la wapiga picha, wanasimulia hadithi zao kwa vinywa vyao wenyewe. Najivunia kazi ambayo anaifanya Sophie kwa sasa, kwa kuwa inanielimisha hata mimi. Mimi nikawa naona kama anafanya vitu vya upuuzi kwa sababu nilikuwa naona kwenye pombe tunapata kipato. Kule anakokwenda anaenda tu anaruka sarakasi, anafanya vitu anarudi mikono mitupu. Nikana umia sana, lakini akaniambia uwezi jua mimi ninachokiangalia ni nini. Baada ya miaka mitatu mbele akaniambia nimeajiriwa kupitia kazi hii. Nikamwambia sawa, kumbe ni kitu ambacho kilikuwa kina manufaa. Mimi nilikuwa najua mnaenda tu mnaruka ruka huko, mnajifunza uni amna mnacho kifanya. Kwa jina naitwa Sofia Miki na hii ni historia yangu. Nimezaliwa mwaka 1988 na nikiwa na mwaka mmoja nilianza kulelewa na bibi yangu. Nilipomaliza darasa la 7 bibi yangu akawa na uwezo wa kuniendeleza kwenda sekondari, lakini baada ya muda mfupi alikuwa ampiga simu mjomba wangu ambaye anakaa Dar, mtoto wa kaka yake bibi, na kusema kwamba anahitaji kumsaidia bibi kuweza kunisomesha kwa sababu toka mamangu amekufa kwa hiyo msaada wote. Kweli bibi alinichukua na kunipeleka Dar, lakini baada ya kufika Dar sikuweza kupelekwa shule sana, nilibaki nyumbani na mke wake alikuwa mjamzito, hivyo nienda kumuuguza mke wake. Ilinihuzunisha kwa sababu mimi malengo yangu na akili yangu nilikuwa najua naenda shule. Na mwisho wa siku bibi alinichukua na kurudi huku. Nilipokaa miezi 6 nilishika ujauzito. Kipindi hicho nikiwa na miaka 16. Wakati mtoto wangu ana mwaka mmoja na nusu, bibi akawa ameamua kusema kwamba auze mashamba yake ili mimi niweze kwenda sekondari. Wakati anaendelea na hivyo vitu, wakaibuka ndugu na kuwa na ugomvi nao kwamba yale mashamba nao pia anawahusu, kwa hiyo aita akauze wote ili aweze kugawana. Lakini bibi yale mashamba alikuwa ni ya babake, hakuweza kubaliana na hilo. Kwa kesi kwenda mahakamani, bibi akaja akashinda ile kesi. Baada ya hapo kaja kakaliwa kikao cha familia na kuelezesha vitu ambavyo alikuwa navyo, na kuna zile hela ambazo alikuwa ameuza shamba zote mimi niliwaonyesha na nikawaambia tulitaka kufanya nini, kwamba aliuza mashamba kwa ajili mimi niende shule. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumaliza msiba kutoa 40 hapa nyumbani, wakagawana vitu, wamegawana, wakawa wanamgawia mjomba na mamangu mkubwa. Kwa hivyo mimi sistahili kupata kitu chochote. Kila nikikaa huwa naumia sana juu ya maisha yangu. Nyumba nayo na mwisho wa siku nyumba yote imepangishwa, kwa hiyo kwamba sina mtetezi. Kitu ambacho sikuwahi kufikiria ni kupata riziki kupitia mwili wangu. Kiukweli nafurahi sana kutokana na maisha yangu ambayo ninaishi kwa sasa, kwani naishi maisha ya furaha na pia nalingia kile kipaji ambacho nilicho nacho na ndicho kinachoweza kunifanya mimi leo hii niweze kuwepo sehemu yoyote. Maisha yangu kwa ujumla kwa sasa nashinda kwenye studio ambapo pale ndo naweza kupata kipato changu cha kila siku, na huku nikiendelea kujifunza na vitu vingine vinavyohusu muziki. Yeah. Kupitia kipaji changu ambacho ninacho hiki cha kucheza, kwamba kimeweza kuniunganisha na mashirika mbalimbali. When I say dance for you say life. Dance for life. Restless pale baada ya kufika nimekutana na mradi mmoja tu Dance4Life, ule mradi ambao mimi kiukweli nimeonyesha uwezo mkubwa na nauridi vizuri huo mradi na naweza kuwafundisha mashuleni wanafunzi. Mama Alima alisonga ugali kwa kutumia mguu wa kulia. Mama Alima kipaji changu mimi nilichonao sana ni kucheza, na wakati mwingine pia nina uwezo, yani kipaji nilichonao kwamba na uwezo wa kudaka kitu kwa mtu haraka zaidi tofauti na anavyotegemea. Mimi naitwa Amina Hamisi.
amezaliwa hapa, Sofia amekulia hapa. Alikuwa anakuja hapa anaimba nyimbo za Kihindi hapa anacheza. Tukawa tunasema huyu mtoto wewe mtoto una kipaji. Ni kazi sahihi kwa sababu ni kipaji. Ya, sasa hivi ni zaidi ya mwaka mzima sijafanya sarakasi. Kailo kidogo ndio nimeshtua. Plani zangu kuwa mtu yani ambaye ninajulikana zaidi na zaidi kwenye filamu kwa sababu pia ninapenda na ninaweza kufanya hivyo. Mabadiliko yanapotokea kwamba mtu unatakiwa kukubaliana nayo na uweze kuyapokea. Usiwe tena na akili ya kufikiria nyuma ilikuwaje. Wote tujaribu kubadilika, mapito ni kitu cha kawaida sana katika maisha ya mwanadamu. Yeah. Take responsibility for life. Let your voice be heard. Twende. Take responsibility for life. Join us in making this happen.